Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na kufikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Yanga Sports Club zidi ya Singida Big Stars. Ni moja kati ya mechi ambayo imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Yote ni kutokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwa nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni Yanga Sports Club tukaweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo ama ni Singida Big Stars? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo, lakini hadi sasa tunaona mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana, pigi zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kila timu imeweza kujizatiti na kujiandaa kuweza kufanikiwa kupata yaliyo matokeo mazuri. Je, ni Yanga ama ni Singida, ama mchezo utatamatika kwa sare? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini. Bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.